Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuimarisha mfumo huu wa stakabadhi ghalani, Tume Maendeleo Ushirika imeona changamoto ambazo wakulima wanazo. Mojawapo ilikuwa ni changamoto ya upimaji. Mkulima anapeleka mzigo wake, anasema nimepima kilo 100, lakini baadaye anaambiwa no, ulileta 70, ulileta 90. Tumekuja na mfumo wa kidijitali ambao mkulima anapopeleka mzigo wake kwenye chama cha msingi, anapima mzigo wake kidijitali na yeye mwenyewe anaona, na taarifa zote zinaingia kwenye simu yake au kwenye namna yote ambayo anapata zile taarifa. Kwa hiyo wote, kwa maana ya kwamba mkulima mwenyewe, chama cha msingi, chama kikuu pamoja na serikali, kwa maana Tume Maendeleo Ushirika na wizara, tunaweza tukaona kwamba mkulima fulani alipima kawa kiasi fulani sehemu fulani, na kwa maana hiyo zile takwimu zinakuwa sahihi. Kwa hiyo mfumo wetu ambao kama umelivyopita pale umeona utasaidia kuimarisha zaidi mfumo wa stakabadhi galani. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Tume Maendeleo Ushirika tumeendelea kushirikiana kwa karibu kabisa na taasisi yako ya WRRB kuhakikisha kwamba wakulima hawa wanaendelea kupata faida ya shughuli yao au mazao yao wanaolima. Na mfumo huu tumejipanga kwamba uende hata kwenye maeneo mengine, sio tu kwenye mazao ya kilimo. Uende kwenye mazao mengine ya ufugaji, mazao mengine ya uvuvi, na hata mazao mengine ya kama miti na maeneo mengine. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutoa ushirikiano na kukaa karibu na taasisi zote ambazo zinaendelea kusimamia mfumo huu, ikiwemo WRB, TMX na bodi za mazao ambazo pia zinasimamia mazao.